Kwa kuwa Edna ni mchumba wako mtarajiwa, hivyo basi unayo haki ya kusema lolote lile linalomhusu yeye. Na kuanzia kesho nitamzuia kwenda ofisini. Hapana. Kimzuia atanichukia kwa sababu Edna anapenda kufanya kazi. Kwa hiyo unanishauri nifanyeje? Nadhani ni vyema kama utamkataza Michael kuja kufanya kazi kwenye mashamba yako. Hilo nalo halina shida. Nitajua mimi cha kufanya. Nashukuru sana. Shukuru sana. Karibu sana, Nicholas. Bana mimi naelekea Manzese hapo begani. Mwanangu, mbona uko juu sana? Legezee kidogo bwana, buku mbili jail fresh. Na Manzese. Shukrani. David. Yes. Naomba tuongee faragha mara moja. Angela. Nisubiri. David. Una kinga? No, sina. Usikubali hata siku moja maisha yako atachezewa. Kumbuka kwamba mama yako amewekeza sana kwa ajili yako. Amekusomesha, amekufanyia kila kitu, amekabidhi kampuni. Sasa hivi maisha yake mwenyewe ameyakabidhi kwako wewe. Kumbuka hilo. Na wewe ni mtoto wa pekee katika familia yenu, lakini bado unaona unapelekwa na wao na wake. Lakini Mr. Calvin, sina mwanamke mwingine zaidi ya Angela. Unamjua yeye yuko vipi? Hana mwanaume? Na kama alikopo nao umeachana? Je, unajua kama ni mzima? Tarehe ya dakika moja tu inaweza kukuharibia maisha yako yote kabisa. Shika. Usikubali huyu mwanamke akupeleke. Kama kulikuwa haina haja ya kuja huku, basi wala isingekuwa na haja ya kuja huku kwa ajili ya kumridhisha yeye. Sijui unanielewa. Okay, nimekuelewa msikilizaji. Nitakuja kukufuata baada ya risali moja. Okay, thank you. Shilingi, shilingi. Imemfanya mjinga kuwa mjanja. Shilingi, shilingi. Imemfanya mjanja kuwa mjinga. Shilingi, shilingi. Imemfanya mjinga kuwa mjanja. Shilingi, shilingi. Taswira. Unakuwa mwema sana kwa
wafanyakazi wako. Ila wao sio wema kwako. Dereva mwingine yeyote hawezi kuongea na bosi wake kama dereva wako anapoongea na wewe. Ila kwa sababu wanakuona mpole, ndio maana wanafanya hivyo. Na hata ofisini ni sawa. Sasa umekwaje? Tuachane na wewe. Ulimwambia Saji kuhusu mimi na wewe? Nimemwambia. Kuna kosa. Na kama umemwambia, mbona ananitongoza? What? Una uhakika unachokisema? Na kama sina uhakika, nenda dereva wako anakusubiri nje. Iris, mpenzi wangu, na shida kidogo na pesa. Tafadhali naomba unisaidie. Shida kama milioni tatu. Sidi. Milioni tatu? Ndiyo. Hivi, ni mara ngapi unakuwa na shida milioni tatu? Muda mwingine hadi milioni tano. Please, sidi ni shida. Tafadhali, sidi basi. Unajua kwa nini unakuwa na hizo shida kila siku? Sababu muda wako wote una spend gym na kulala nyumbani. Ungekuwa na kazi ya kufanya, usingekuwa na hizo shida unazo sasa hivi. Please. I'm sorry. Siwezi kukusaidia. Na leo ndo mara yangu ya mwisho kuonana na wewe. Please, usinifanye hivyo basi mpenzi wangu Paris. Amka kutoka usingizini. Tafuta kazi ya kufanya, acha kujibweteka tu. Ulitaka niamke, takuonyesha kama nimeamka. Mambo. Pole tu mzima. Ni mzima. Vipi? Boss David kashafika? Hapa. Nasaje? Mwenye nimefika nimemkuta. Sikia na anaga hapa hapa. Ah.
David, akishafika tu, hakikisha unanitumia SMS. Usijali shosta. Ilo lishaisha. Domana ina pande mbili, tena zisizofanana. Inaweka tofauti, masikini na matajiri. Mambo. Poa, habari asubuhi. Nzuri, naona kama kawaida yako umewahi ofisini. Hivi mkeo hakasiriki kila siku unavotoka mapema namna hiyo? Bado sijajaliwa kumpa. Yaani mkaka handsome kama wewe. Morning. Morning, sir. Welcome. Thanks. Asubuhi yote hii. Ah, kama hutojali. Hii kazi hakuna mwenye ruhusa kuiona zaidi yangu mimi na David. Bas. Napenda sana wanaume wenye msimamo kama wako. Lafu. Mbona kama kola yako imekaa vibaya? Yache hivyo hivyo. Yache. Mbona unakuwa una heshima wewe? Wewe mwanamke umetumwa sio? Edina alituachia kazi ambayo tutamaliza kesho kutwa mzee wangu. Nafahamu kwamba Edina amekuwa akiwapatia kazi kila siku. Lakini kazi iliyobaki mtaifanya nyinyi wawili. Michael, sitaki kumuona tena hapa. Sasa kwa nini tena mzee? Kwa nini? Mashamba ni yangu. Na mimi ndo ninayewalipa nyinyi. Sasa sina haja ya kujieleza peni. Sawa. Ila kama hutaki Michael afanye kazi kwenye mashamba yako, na sisi hatutofanya kazi kwenye mashamba yako tena. Barabara. Itakuwa vyema sana kwa sababu vijana wengi wanahitaji nafasi hiyo ambayo Edna amekuwa akiwapatia. Unaenda wapi? Baki fanye kazi. Mzee Mkude, nashukuru sana kwa nafasi zote ulizowahi kunipa kufanya kazi kwako. Na pia Mungu akubariki sana. Amen. Mzee Mkude, kwa nini usimsamehe tu Maiko kama kuna makosa amekufanyia? Mnaenda kufanya kazi au nitafute vijana wengine? Mnaenda kufanya kazi. Tembeeni. Nimesema tembea. Lakini mzee. Tembea. Mimi sijafanya lolote. Nilichokifanya ni kumzuia mikono yake ili asiniguse. Ghafla umeingia ndani akaanza kupiga kelele. Hivi uko timamu kweli? Unaongea bila hata ya haya. Mimi nikushike mkono ili uweje? Nipate nini kutoka kwako hasa? Kwa maana hiyo mimi naongopa, si ndio? David, huyu rafiki yako ni nyoka anaishi katika manyasi. Ukimpa nafasi kidogo tu, anakung'ata. Haipiti siku hapa ofisini
bila kunisumbua kwa akitaka namba yangu ya simu. Mimi nimekuomba wewe namba. Na jana imebidi nimwambie kuwa mimi niko katika mahusiano na wewe ili tu aache kunisumbua. Lakini bado. Hivi una akili timamu kweli wewe? Sajo. Nenda kaendelee na shughuli zako. Jambo lako nitawakabidhisha watu wa bodi ya nidhamu. Wao watajua nini cha kufanya. What? Ina maana unamwamini ukichao huyu? Listen. Nenda kaendelee na shughuli zako please.